Natumaini ya kuwa umzima wa afya mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Vifuatavyo ni viwango vya joto hapa nchini, na kiwango cha juu zaidi kinatajwa kuwa nyuzi joto 33 katika jiji la Dar es Salaam. Na upepo unatajwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ya pwani ya bahari ya Hindi, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo yote ya maziwa makuu. Hali ya bahari inatajwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache ya nchi yetu kama tunavyoona katika ramani yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa yanatajwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini pwani ya kusini pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatajwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini maeneo ya nchi yetu yaliyosalia yanatajwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi nchi yetu yanatajwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii mpenzi mtazamaji pia inatajwa katika maeneo ya mkoa wa Rukwa. Lakini maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe yanatajwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya nchi yetu yaliyosalia yanatajwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA, jina langu ni Daniel Masunga, asante na kwaheri.